Al-Shabaab ikikuja ilipue tu State House bomu moja. Mabandi kisi wamemshinda kulinda huko wapeleka wanajeshi, anakuja kuleta kuletea watoto wadogo wanajeshi. Jenze power. Power. Jenze ria. Yeah. Hey, nataka niambie William Samoei Ruto leo. Leo William Samoei Ruto amekuja TikTok ya Gen Z ameenda kununua goons. Anakuja kudanganya huyo ndio mkubwa wa Gen Z. Huyo jamaa anaitwa nani? Huyo jamaa Osama. Bwana mimi nafikiria Osama alikufa, kumbe Osama amefufuka. Bwana mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Wakenya wamechoka na kudanganywa. Huyo jamaa mwenye umeenda kaleta TikTok live akasema ndio Gen Z. Bwana kama Wakenya mjaona na mimi kama niko kwa hiyo TikTok live. Hiyo si group ya Gen Z. Wao walikuwa watu wamenunuliwa. Na wao walikuwa goons wa Raila wa Ruto wenye waliua watu juzi. Nataka niambie William Samoei Ruto. Hakuna venye unaweza enda kununulia watu goons uwaletewa kuja piga hapo PR then alafu kuja udanganye wa Kenya. Wakenya wamechoka na kudanganywa William Samoei Ruto. Hii wakati ile wakati ulikuwa unadanganya kama uko juu ya magari usemo utatenga. Sasa William Samoei Ruto atakuja na PR gun, tumechoka na wewe. William Samoei Ruto ni saa yako ya kubeba virago zako kutoka State House kwa sababu on Sunday tunakuja kumalizana na wewe mapema sana kwa sababu sisi tumechoka na wewe. William Samoei Ruto, kazi yenye unafupatia vijana unapatia watoto wako. Kazi unafupatia wamama unapatia masista yako. Sasa nataka tukuambie 2027 wama sista yako ndo watakupigia kura na watoto wako na wama pasta ndo watakupigia kura. Sisi kama vijana tumeamua raundi. Jana tulikuwa break. On Sunday tu asubuhi ali in the Kogwen tutakuwa kwa barabara na wa raundi. Tunaanza na ile hoteli yako iko Langata. Hiyo tunaenda kufanyia hapo maandamano. Kwa sababu tuwezi Ruto hiyo hata hiyo hoteli ulinyang'anya watu wa Langata hiyo shamba ndukaweka kwa hiyo hoteli. Na bado unaibia wa Kenya. Sasa raundi tunakuja kuweka maandamano kwa hiyo hoteli yako. Unaona vile tulikuja kwa bunge. Raundi tunakuja kule hiyo hoteli yako tumalize chakula yote na wao magurus wenye umeweka hapo tumalizane nao mapema niende nyumbani. Na nataka niambie wa Kenya. On Sunday tokeni nyinyi wote. Wajaluo, Waluya, Wakamba, kila kabila itoka nje. Hata wazee tunawataka kwa barabara. Kwa sababu sisi kama vijana tuwezi kuwa tunaenda kwa barabara na watu wengine wanafungua biashara. Sasa so on Sunday tukikupata unaenda church. Ni viboko. Tunaingia kwa makanisa tukiwachapa viboko nyinyi mapasta kwa sababu nyinyi ndio mliletea mtu mkora. Nyinyi ndio mlipasta Ruto ndio alikuwa anawapelekea sadaka mkikula sadaka yake mkidanganya Ruto ni mtoto wa Yesu Kristo. Sasa William Samoei Ruto mapasta pia wameshagundua William Samoei Ruto kumbe ni mganga. Hata si mtoto wa Yesu Kristo. William Samoei Ruto ndio mganga mkubwa sana. Sasa nataka niambie William Samoei Ruto, raundi hata wa mapasta wataki mambo yako kwa sababu wewe hakuna venye unaweza enda kwa makanisa unadanganya upatiwe kura. Na mapasta muangalie watu wenye wanakuja kwa makanisa zenyu. Hao watu wanakuja wanajifanya wao ni watu wameokoka. Kumbe kuna kitu nataka. Akishawapatia sadaka na wadanganya alafu mnaambia mtupigie mtu mkora kura. Sisi raundi tunataka mwenye amelewa. Hatutaki mwenye tunataka mwenye anakunywa pombe, mwenye anavuta bangi, mwenye anakula jambo ndio tunataka. Kwa sababu tumepata watu wenye wanakunywa hii damu ya Yesu Kristo, wanadanganya wa Kenya. Wanasimama kwa magari wakisema wamefanya. Ruto kazi yake ni kusema nita. Sasa hivi jana wanataka ile kitu uliwaambia utawafanyia na hakuna kitu umewafanyia. Uliambia ukiweka Biblia chini vijana watapata kazi. Ulisema ukiweka Biblia chini mama mboga atatoka chini akuwe na duka. Ulisema bodaboda ukiweka Biblia chini bodaboda atakuwa na Uber. Sasa hii bodaboda hata ile pikipiki yenye alikuwa naye sasa watu waliona wamevuruta wana. Sasa amerudi kununua pikipiki baiskeli. Sasa mimi nataka nikuulize William Samoei Ruto. Mtu mwenye akona akili kweli bado anakufuatafuta kwa mgongo ati anakusupport. Na wale MP walipiga yes. Tukimalizana William Samoei Ruto, tunawakujia nyinyi. Tunataka kutembea door to door. Kuwatoa kwa manyumba zetu, kuwatandika kwa viboko, tukiweka viongozi wenye tunataka. Na hii raundi Gen Z ndio watachagua governor wa Nairobi, Gen Z ndio watachagua women rep wa Nairobi, ndio watachagua governor. Na raundi nilisema hata jana. Kama unajua uko na 50 years usijaribu kusimama kiti ya unataka hapa Kenya. Enda ulime. Enda uchunge ng'ombe atutaki wazee. Kwanza nataka mwamo cho mkitendanga. Wakikwenda wanasemoka kokio maga. Uenda ukikaukanga. Atutaki watu wa 50 years. Kwa sababu watu wa 50 years wametuangaisha. Wakina tuwele wamekaa kwa viti.
Mimi nilianza kusikia atuoni kama niko kwa tumbo ya mama yangu. Hadi sasa nimeshakuwa mtu mkubwa, niko na watoto. Wote wangu atuoni bana na yeye tu ni nini? Yeye ndio mtu sijui amesimamia wafanyakazi wafanyakazi wao waongozi mshahara. Wafanyakazi ndio wanalia kwanza, watu wenye maandika kwa hindi. Mtu kuanzia alianza kufanyia 15,000. 202. Hadi leo anaongezeka 5 bob. Wewe ukiongeza mtu 5 bob, miaka nenda miaka rudi, huyo mtu unapata mtu amefanya kazi kwa muhindi miaka 20. Mtu hana hata ikitu inaitwanga isili mpaka aka kanyumba kadogo aka kanyazi. Mtu hana nyumba, hata ameogopa kwenda kwao. Mtu akikufa ameogopa kwenda kwao. Anaambiwa geuzo kichwa yaangalie Nairobi ndio apeleke Kisumu ama apeleke Western. Kwa sababu hana nyumba na si kutaka yake. Kwa sababu mtu amefanya miaka zote. Na tumeweka hapa viongozi watetea wafanya kazi. Hakuna kitambi ndio mabibi ndio wanaongeza. Wasichana tunafaa tuoe, wakina tuoe wanachukua wasichana wetu. Sisi tutaoa wakina nani? Wanatuachia wazee. Sasa mimi nataka niambia tuoli. William Samuel akienda nyumbani, pia fuata yeye pole pole, kwa sababu tukikupata kwa hiyo ofisi, tutakutandika na tuweke viongozi wenye wanakaa kwa hiyo kiti. Na nataka niambie Raila Amolo Odinga, hii ndio wakati yako pia kuitisha maandamano. Kwa sababu wewe pia acha kunyamaza. Ile kitu unasikia unatafuta ile. Baba utapata hiyo kile William Samuel anakudanganya. Anataka tu abangaishe ndio ikifika 2027. Anajua hiyo kitu utapata. Kwa sababu anajua wewe ukianza kumsumbua atafanya kazi. Sasa sai baba unafaa utoke nje usaidie jinsi kututoa mjamaa haraka, kwa sababu baba ukiitisha maandamano kila mtu atatoka nje. Na hiki tutamaliza mapema, tupeleke ujamaa nyumbani. Sasa nataka niambie jinsi on Sunday saa moja tukue town, tumejazana town. Leo nimekuwa town. Town kumbe ni mzuri tu kama maandamano hakuna. Watu wanafanya kazi, hata wanapumua. Sasa on Sunday tusiwapatie wafanye kazi. Tusiharibu kitu yote, lakini watu wasifanye kazi. Na William Samuel, hakuna mtu mwoga kama William Samuel Ruto. Mimi mabandi kiswa wamemshinda kulinda huko wabeleka wanajeshi, anakuja kuletea watoto wadogo wanajeshi. Sasa nikuulize William Samuel Ruto, kama watoto wadogo ndio unaletea wanajeshi, na sasa Al-Shabaab ikikuja lipue tu State House bomu moja, utaleta wakina nani? Sitaenda kuitisha msaada kwa Museveni na wakina na wale msaada Museveni hata wanajeshi. Mimi kama mimi jasuba hivi, wanajeshi wa Uganda napiga tano mtu mmoja. Sasa nataka nikuulize William Samuel Ruto, raundi usituletee KDF, wacha tuandamane, kwa sababu wale watu wanaharibu vitu za wa Kenya si jenzi. Wenye wanaharibu vitu za wa Kenya ni watu wenye umenua mwenyewe guns wao. Mnakumbuka wakati Raila alikuwa anaenda maandamano, Ruto alikuwa anatuma watu waue watu. Sasa raundi tena ameanza kutuma watu waue wa Kenya. Hata tukifuatilia mzuri, hata maaskari waui watu. Wao ni maguns wenye wamevaa uniform. Unapata askari mgani mwenye ako na rasta, ako na dread na ako na ndevu? Mimi sijaona askari mwenye ako na dread na ametoboa masikio na amevaa mapete. Sasa nataka niambie William Samuel Ruto, wacha kudanganya maaskari wenye wanaua watu, ni guns wako wenye unauanga nao watu. Sasa William Samuel Ruto, style up popote huko, mimi hata unishike. Mimi sina baba, sina mama, hata ukiniua mimi niko na nini? Hakuna mwenye atanililia. Mimi nitazikwa na niishe hivyo. Mimi hata nangojea tu kukufa. Mimi sikuogopi. Ukuje unishike, unifinye, siogopi. Tumezoea kutufinya hapa Jakaranda, kila siku tukiongea unatufinya. Tutumie Subaru kuje tubebe. Naogopa Rais Mugani. Mwizi huyo.